Kuzaliwa kwako, tazama ni siku ya kupandishwa kwako, piga kelele. Mungu amesema na mimi kwa habari ya timu ya Yanga. Mimi siyo mpenzi wa timu yoyote, ila mimi ni mtumishi wa Mungu na hudumia watu wote. Nina habari njema kwa ajili ya timu ya Yanga. Yako maneno mengi yamesemekana ya kwamba Yanga ni mafukara, ya kwamba wana njaa, ya kwamba wana mishahara, lakini Mungu amesema kwamba katika hali mnayosemwa nayo, hali hiyo hiyo inakwenda kuwafanya washindi, inakwenda kuwafanya nyinyi ndiyo namba moja. Mungu akasema kwamba ya kwamba yeye ni Mungu waote wenye mwili. Tokea nianze kumtumikia Mungu, nimesema mambo mengi sana, lakini havijawa.